السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Tumebahatika katika Masjid Nur leo siku ya Ijumaa katika swala ya salatul Jumaa na khutbatul Jumaa kupata mgeni mtukufu kutoka sehemu za Morocco na Mauritania ambaye kwa jina aitwa Sharif الشيخ محمد بن عبد الرحمن المالكي الحسني حفظه الله تعالى نداعي منتشوني نمواليمو كتك يونيفازيتي سنغال يه سيبي اش سنغال نمواليمو كتك يونيفازيتي كتك لغة كيارابو أسوميشا لغة عربية نمامبو لو تفنغمانا نلغة كيارابو كتك أداب نمانجينيو نامكوجا كينيا كو دعوة alikuwa Nairobi, alikuwa Malindi, alikuwa Bara Kisumu. Na sasa amekuja Mombasa, ameingia jana na taratibu ya kwanza amependa kuwa na sisi hapa, amekubali alhamdulillah Masjid Nur. Kwa hivyo yeye ndo atatolea khutba na sisi tutajaribu kufanya tarjama ile takayofahamu na takayoweza. Inshallah tumpe masikizi yetu. Na yeye kama alivyowaambia ni mtu ambaye kwamba shughulika na ilmu na da'i ataharaka kila mahali na pia ni mwalimu by profession asomesha. إن شاء الله تعالى تفضل الحبيب السيد محمد بن عبد الرحمن مالكي حفظك الله تعالى ورعاك وأيدك الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. العبد الفقير يحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اعلموا احبابي في الله ان الله سبحانه وتعالى لم يحمد احدا كما حمد سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم، ولم يمدح احدا كما مدح سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم، ولم يمجد احدا كما مجد سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم، ولم يثني على احد كما أثنى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعدكم شكر مونغ سبحانه وتعالى أنكم صلي أمتومي صلى الله عليه وسلم. شيخة أنبياء وتجوه هو مونغ سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى هجا شكر أمتو كما كم شكر من بواك محمد صلى الله عليه وسلم هجا مسيف أمتو كما لبهم سيف أمتو محمد صلى الله عليه وسلم هجا متقوزة كيوم بتوتوتي مونغ سبحانه وتعالى كما alivyomtukuza mtume wetu Muhammad صلى الله عليه وسلم sallallahu alaihi wasallam wala hajamsifu na kumshukuru hajaeleza mazuri ya kiumbe kama alivyoeleza mazuri ya mtume wetu Muhammad صلى الله عليه وسلم. سمي محمد محمدا قالوا لانه احمد الحامدين واحمد المحمودين. Asema mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم ameitwa Muhammad kwa sababu yeye ni ahmadul hamidina na ni ahmadul mahmudina, kwa maana yeye ndio bora zaidi katika wale mshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Alhamidina maana yake kwa ismu fa'ili, yule hakuna mtu ambaye kwamba amewahi kumshukuru Mungu ama atamshukuru Mungu kama alivyomshukuru Mtume Muhammad Mungu wake subhanahu wa ta'ala. Na ahmadul mahmudina ni kuwa hakuna aliyeshukuriwa kama alivyoshukuriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viumbe wote. Ahmadul hamidin liannahu lam yahmad illaha ahadun كما حمده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحمد المحمودين لأن الله لم يحمد أحدا كما حمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحمد المحمدين لأن ديننا الإسلام مشتق من الحمد ومن اشتقاقات الحمد ومن ألفاظ الحمد. أسامة hakuna aliyomshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyomshukuru mtume, ndo akaitwa ahmadul hamidina. Na hakuna kiumbe Mungu amemshukuru kwa mazuri yake na kumsifu kama mtume Muhammad, ndo akaitwa ahmadul mahmudina na ahmadul muhammadiyina, kuwa yeye kani dini yake imeitwa dini Muhammadi kwa sababu yote ni watu wenye sifa za kushukuriwa na wenye kushukuru, ndo akawa yeye ni bora zaidi katika viumbe, katika umati wake pia hakuna bora kama yeye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هي أمة الحمادين. نبدأ خطبة الجمعة بالحمد، نبدأ صلاتنا بالحمد، ويبعث سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة وبيده الشريفة لواء الحمد.
asema ummat Muhammad ni umma wenye kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Umma ambao kwamba sisi tumefundishwa kuanza khutba ya Ijumaa ni utaanza rukni ya kwanza ni kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Utaanza swala yako kwanza sema alhamdulillahi rabbil alamin. Bali siku ya kiyama tafuliwa sote tukiwa chini ya bendera ya mtume ambao tunaambiwa niliwa alhamdi, bendera ya kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Thumma yasjud sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam lillahi subhanahu wa ta'ala fayulhimuhu rabbuna subhanahu wa ta'ala mahamida fi dhalika alwaqt fi dhalika alhayy lam yuhmad illahu biha min qabl thumma yashfa'u li ummatihi. Asema kisha baada hapo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwa tafuliwa katika bendera ya hamdi atakwenda atamsujudia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Katika kumsujudia Mola atamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa matamshi ya kumshukuru ambayo hajawahi Mola subhanahu wa ta'ala kutajiwa matamshi kama hayo na kiumbe chochote, itakuwa ndio mwanzo kushukuriwa kwa matamshi kama hayo. Wa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa alladhi u'tiya al-maqam al-mahmud wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda asa كما قال سيبويه. لكن المفسرين عندما فسروا هذه الآية قالوا عسى من الله في حق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجبة تدل على الوجوب. أسمى نمتوى محمد صلى الله عليه وسلم نمتوى من بيقوان با التففليوة كتك مقام محمود مقام ينكو شكوريوة. أسمى نمتوى محمد صلى الله عليه وسلم مونغو سبحانه وتعالى من القرآن أمانبيا من الليل فتهجد به نافله لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا امبيو انت محمد كو ketika usiku swali qiyamul lail asa apa baadhi ya mufassirin sema yani asa labda huenda lakini nasema baadhi muhaqiqina katika mufassirin sema asa hapa kwa mtume kutoka kwa Mungu ni tahqiq kwa Mungu atakufufua katika maqam ya wenye kushukuriwa ya mwenye kushukuriwa. فسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بعد أن من الله سبحانه وتعالى عليه بكل هذه المحامد فهو أحمد الحامدين وأحمد المحمودين لا شك في ذلك. نقايف بعد أن تقول محمد صلى الله عليه وسلم كم شكور مونك ومحامد كما هاي وما تمشي كما هاي وكم شكور مونك أتقوى يي ndio أحمد الحامدين ndio bora zaidi katika walio mshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala na bora zaidi katika walio shukuriwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. لن يحمد الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بشكل عام وإنما حمده بخصوصيته بخصائصه بتفاصيله بحيثياته بل حمد كل أعضائه الشريفة. أسمى مونغو سبحانه وتعالى هاكم شكور متومة صلى الله عليه وسلم كوكم شكور كو جملة كو مثلا متومة كذا لكني أمم شكور متومة محمد كو ديتل زاكي كو فيونغو فاكي kwa halati zake, kwa sampuli zake, yani kwa tafsil, kwa details za kumsifu mtume wake Muhammad na kumshukuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana sayyiduna Musa alayhi salam qad da'a rabbahu faqala rabbi shrah li sadri. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qala sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam qad sharahna sadraka qabla an tatlub, qabla an tatamanna, qabla an tas'al, qabla an tad'u. Alam nashrah laka sadraka ya Asema ikiwa Nabii Musa alayhi salam amemuomba Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akamwambia Mungu rabbi shrah li sadri, ewe Mola nikunjulie kifua changu. Asema lakini mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia tumeshakukundulia kifua chako kabla hujaomba, kabla hujauliza, kabla hujataka, akamwambia bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak, je hatuja kukunjulia kifua chako. سيدنا إبراهيم عليه السلام أيضا دعا ربه قال واجعل لي لسان صدق في الآخرين. أما سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فقد جعله الله كذلك دون أن يطلب دون أن يسأل، قال تعالى فإنما يسرناه بلسانك يا محمد لتبشر به المتقين. أسمى نبي إبراهيم عليه السلام لموضى مونغو سبحانه وتعالى كما أنبيا نجالي ميمي واجعل لي لسان صدق في الآخرين، nijalie ulimi watu katika watakao kuja baada yangu na wengine watakao kuja baada yao wawe ni wenye kunitaja kwa uzuri, wanitaje katika hali nzuri. Ameomba lakini mtume Muhammad Mungu subhanahu wa ta'ala amemwambia inna ma yassarnahu bilisanika,
hakika si lengine Qur'ani tumeitaya wepesi watu waifahamu waweze kusoma kupitia ulimi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن كان سيدنا سليمان عليه السلام قد أعطاه الله الريح غدوها شهر ورواحها شهر فماذا كان أعجب من البراق الذي أطلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة وصعد به إلى السماوات العلى وعاد من ليلته فصلى العشاء في الأبطح. أسمى إكيو نبي سليمان عليه السلام ألباوا نغوفو زكوزا كوام رشا وبيبو ukawa upepo ukiamrisha huduhu hashar ukitoka wakati wa subuhi aenda mwezi ukirudi yani katika mwezi mwingine, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipawa Buraq ambaye kwamba alikwenda Isra akaenda na Mi'raj usiku huo huo akarudi usiku huo huo. In kana sayyiduna Isa alaihi salam qad a'tahu Allah ihya al-mauta, ikiwa Nabii Isa alaihi salam Mungu subhanahu wa ta'ala amempatia uwezo wa kuhuisha waliokufa. فما ذاك بأعجب من الشاة المسمومة التي وضعت بين يدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وضعتها يهودية أرادت تسليمه فنطقت الشاة أمام حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قالت لا تأكلني إني مسمومة. أسمى إكيوا نبي عيسى أنبوا نبوه زكو حيشة لكوفة ذيبو تنغالية معجزة ألبوا محمد صلى الله عليه وسلم أمبيكوا مبوزي ألكوا أمي تشينجوا أكابيكوا akatiwa sumu na mwanamke wa Kiyahudi atakumuua Mtume sallam. Yule mbuzi akazungumza kihali akiwa ni nyama ishapikwa tayari. Ajabu ni mtu kuhuisha mtu ama nyama ambayo kwamba ishapikwa, ikazungumza akamwambia Mtume usile mimi, usinile mimi nimetiwa sumu. Inkana Allah qad a'ta sayyidina Musa alayhi salam أن ضرب بعصاه الحجر فانفجرت أو فانبجست منه 12 عينا فما ذاك بأعجب من الماء الذي نبع من بين أصابعه الشريفة. أسمى إكيوا مungu سبحانه وتعالى أمن باتيا نبي موسى عليه السلام فيمبو أبوكو أمبا كبيجا جيوة إكتوكا ماتو كم نمبيلي أي كتوى ماجي إكتوكا سهمو كم نمبيلي زا كتوى ماجي. Si ajabu wala huwezi kufananisha wala kulinganisha na muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye maji yametoka kwenye vidole vake sallallahu alaihi wasallam, vilitoa maji vidole vya Bwana sallallahu alaihi wasallam vilitoa maji kuliko yani hii vilitoa maji katika vidole na kutoa maji katika jiwe. Jiwe ni kawaida kutoa maji, lakini vidole kutoa maji si kawaida. ذلكم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم النبي العظيم ولا عظيم الا ما عظمه الله. Huyo ndiye Mtume Muhammad ambaye kwamba ametukuzwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna kitukufu isipokuwa kilichotukuzwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum an-nabiy al-'azim hamida Allah kull a'dha'ihi ash-sharifa. Huyo ndio mtume mtukufu ambaye kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevishukuru na kuvisifu viungo vyake vyote. حمد الله عينيه الشريفتين فقال ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. مungu سبحانه وتعالى أميليزا ماتشاكي أكمانبيا متوى محمد صلى ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا يعني أسي والو نوانبيا وانغالية أسي وانغالية أسي انغالية كانو وكوالنغا وكواتنغا وكما والي وكانزاك وانغالية مامبو وانبو يكي دنيا. حمد الله أذنه الشريفة فقال قل أذن خير لكم. Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu sikizi lake, sikio lake. Mungu asema sikizi la khairi kwenu nyinyi ummati Muhammad. Hamid Allah zamahu ash-sharif faqala wa ma yantiqu 'ani al-hawa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu, amemtakasa mdomo wake akasema wa ma yantiqu 'ani al-hawa, kwa mtume hatamki kutoka kwa matamanio. Hamid Allah 'aqlahu ash-sharif faqala wa ma sahibukum bimajnun. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikhwat al-iman Kristo tuja mtume hakuna hata mmoja anayemsalia mtume atoni haya tusalieni mtume sallam anaitaja hapa ni mtume na Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima na mtume asema al-bakhilu man dhukirtu indahu hakuna makosa mtu kuswalia mtume. Kwa hivyo ukisikia mtume tumswalieni mtume sallam. Asema Mungu aeleza wa ma sahibukum bimajnun, Mungu ametakasa akili yake mtume sallam akasema huyu rafiki yenu ambaye mnaishi naye Muhammad si hakuwa ni mwenye kuwa wanawazimu, yani ana akili kamil na tamu. As-salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasul Allah laqad hamida Allah fuadak ash-sharif faqal ma kadhaba al-fuad ma ra'a fi riwayat Hisham an ibn Amir ma kadhaba bi sighati al-mubalagha wa at-taf'il ma kadhaba al-fuad ma ra'a.
asema Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu kifua chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ma kadhaba alfuadu ma ra'a, yani kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikuenda kwamba wala kusema urongo kilipo kwa yale kwamba kimeeleza aliyoyaona, bali katika riwaya nyingine imekuja ma kadhaba alfuadu ma ra'a, yani kwa sigha ya mubalagha kutia taakidi kuwa hakika si lingine Mtume kifua chake hakikuona urongo kale aliyoeleza. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، لقد حمد الله صدرك الشريف فقال ألم نشرح لك صدرك. أسمع فيها في لفيلة متومة مونغو سبحانه وتعالى نمسيفه كيف واجهك أسمع ألم نشرح لك صدرك وهديها تكون جولية كيف واجهك. لقد حمد الله ظهرك الشريف بأبي أنت وأمي وقال فقال ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. أسمع مونغو سبحانه وتعالى أكيليزا kusifu mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wawadhana anka wizrak, kuna tafsiri nyingi kuwa tumekuondolea uzito, ama katika riwaya kuwa tumekuondolea dhambi. Alladhi anqadha dhahrak, Mungu subhanahu wa ta'ala amekwamba amekuondolea uzito kama ule katika mgongo wako. Hamid Allah basarak ash-sharif faqal ma zagha al-basar wa ma tagha, Mungu subhanahu wa ta'ala amesifu macho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma zagha al-basar wa ma tagha, kwa jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuenda kombo, halikuona kitu ambacho si kweli. Hamid Allah amalak wa mukafa'atak ash-sharifa faqal wa inna laka ya Muhammad wa inna laka la ajran ghayra mamnun, Mungu subhanahu wa ta'ala akasifu malipo atakaopawa Mtume na Mungu wake subhanahu wa ta'ala, akamwambia wa inna laka la ajran ghayra mamnun, kuwa wewe utakuwa na malipo ambayo kwamba hayawezi kuhesabika, ama katika tafsiri ambayo kwamba hayana kukatika, hayana kustop, yatakuwa yaendelea yakiendelea malipo ya Mtume kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasul Allah, laqad manna Allahu alayka bi kulli buhuril arama, laqad kunta ar-rahmatal muhda, hadhihi ar-rahmatul muhda ghamasa Allah subhanahu wa ta'ala fi bahril ata, fajaa qawlu Allah inna a'tainakal kawthar. Asema Mungu subhanahu wa ta'ala amesifu yote aliyokupatia wewe katika mazuri na neema na nini, akaeleza katika aya Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake inna a'tainakal kawthar, kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala amempatia mtume wake kawthar kwa tafsiri nyingi, kuwa ni kizazi kingi, kawthar kuwa ni khairi nyingi, kawthar kuwa ni mtu ambaye kwamba utakuwa katika utamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam atakunywa katika mtume Muhammad katika pepo. ثم ادخل هذه الرحمه المهداة في بحر المنه العظمى فجاء قول الله لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم. كيشا مungu سبحانه وتعالى akaeleza utukufu wa yale mazuri aliyompatia mtume Muhammad sallam kwa kutuambia sisi mazuri haya yote ametupa sisi ummati Muhammad, akatuambia Mungu subhanahu wa ta'ala laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula, hakika Mungu subhanahu wa ta'ala amewapatia tunu kubwa, zawadi kubwa, na kuonyesha kwa neema hii mimi niliwapatia neema kubwa kwa neema yenyewe ni kutumilizwa mtume Muhammad kwetu sisi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ثم ادخل تلك الرحمه المهداه في بحر الرضا فجاء قول الله ولا سوف يعطيك ربك فترضى, كيشا مungu سبحانه وتعالى akaitia rehema ya mtume Muhammad sallam katika hali ya kuridhia, akamwambia kuwa mimi nitakuridhia sitani nitakupatia mpaka uwe mwenye kuridhika, akisema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mungu subhanahu wa ta'ala atampatia mtume wake Muhammad mpaka yeye mwenyewe mtume awe ni mwenye kuridhika. ثم ادخلها في بحر التعلم والعلوم باسرارها وظواهرها وبواطنها فجاء قول الله وعلمك ما لم تكن تعلم, كيشا كايليزا نعمه katika alompatia mtume wake ambaye ni rehema neema ya katika kusoma na kusomesha na kufundisha, akamwambia mtume Muhammad sallam uallamaka ma lam takun ta'lam, mola subhanahu wa ta'ala alokufundisha yale ambayo kwamba ulikuwa huyajui kabla hapo. ثم ادخلها في بحر التعليم الاعظم تعليم المؤمنين فجاء قول الله ويعلمهم الكتاب والحكمه, كيشا بعد قصوم يينا قصوم شونا مungu سبحانه وتعالى اكا انجيزو كتيكا كواندا لكو يينو من يكو سومشا وميني مungu سبحانه وتعالى كو انبيا ويعلمكم ما لم ويعلمهم الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمه, كو امتا محمد صلى الله عليه وسلم من يكو فندشا امتي واكي kitabu na hikma kama ni hadithi na mengineo, kwa maana katika tafsiri za ulama walivyoeleza maana ya kitabu na hikma. Thumma adkhalaha fi bahri at-tauhid fajaa qawlullah man yuti' ar-rasula faqad ata'a Allah, kisha Mungu subhanahu wa ta'ala kamsifu mtume wake Muhammad sallam kueleza kuwa kufungamanisha kuwa taa ya Mungu na taa ya mtume ni moja,
kuwa katika aqida ukimtii mtume ndio umtii Mungu subhanahu wa ta'ala akasema man yuti'u ar-rasula faqad ata'a Allah atakayemtii mtume Muhammad basi hakika amemtii Mungu subhanahu wa ta'ala thumma adkhalaha fi bahri al-khatimati al-'uzma fa sha'a qawlu Allah walakin rasul Allah wa khatam an-nabiyyin fi qira'ati wa khatam an-nabiyyin asema kisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza sifa yake kwa yeye ndio mwenye kufunga na kuhitimisha mazuri yote kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho yani kwa mtume Muhammad kama kuna kizuri hakuna kizuri kitachokuja zaidi ya mtume Muhammad sallam hakuna mtume atakayekuja zaidi ya mtume Muhammad sallam Mungu kaeleza walakin rasulullah kwa mtume Muhammad ni mtume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa khatamin nabiyyin na ni yule ambaye kwamba alikuwa kuwekwa kuwa ni mwisho wa mitume wote waliotumwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله إن الله اشترط اتباعك لتحقيق محبته فقال قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم أسمى مungu سبحانه وتعالى أمفنغمانشا إلي كتاك كوا ويوك وكيشا مبنزي ومبند مungu سبحانه وتعالى إلي يو ملايكون يكويلي بس أفواتم محمد صلى الله عليه وسلم كما المسيما قد كآية قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني أميوكا كفواتم تومي دو شرطي يويك ثبتشا ومبند مungu سبحانه وتعالى الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله إن الله إن الله أرسلك آخر الأنبياء وذكرك أولهم فقال وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك يا محمد ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا Asema Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutumiliza wewe wa mwisho lakini amekutaja wewe wa kwanza akisema katika aya Mungu Subhanahu wa Ta'ala idha hadallahu mithaqa an-nabiyina kisha akasema wa minka wa min nuhin akataja wengine lakini wa kwanza ametaja wa minka yani anta ya Muhammad kabla kuja Nuh na wengine waliokuja baada yake kwanza alikuja mtume Muhammad pamoja na kuwa yeye ametumwa wa mwisho lakini kutajwa amekuja kutajwa mwanzo wa minka kabla kutajwa kina Nuh na wengineo الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله إن الله جعلك استفاء الاستفاء وخلاصة الخلاصة وصميم الصميم وخيار الخيار ولباب اللباب وسر الأسرار Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma zake na amani zikitoe juu yako Mtume sallam Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ndio chaguo katika vile uchaguliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi amekichagua wewe katika vile uchagua kisha katika siri alizojalia Mtume sallam Mungu azijalia wewe umekuwa sirul asrar na khiyarul akhyar katika alivyo viteua pia ukawa wewe ndio uleteuliwa bora katika vile alivyoteua Mungu Subhanahu wa Ta'ala تعالوا تأملوا معي مراحل الاصطفاء منذ أن خلق الله البشرية قبل أن يخلق الله البشر اصطفى الله الملائكة يقول الله سبحانه الله يصطفي من الملائكة رسلا أسمى جوني توانغالية فيبي مونغو سبحانه وتعالى أمم تأوى متمواك محمد صلى الله عليه وسلم كتك تنغو كوومبا قوبيت آدم بل قبل كوومبا ندام Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia alipo malaika asema Allahu yastafi min almalaikati rusula wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteua katika malaika ameteua baadhi kwamba amewapatia kazi za kuwatumiliza thumma astafa Allahu sayyidana Adam alayhi salam inna Allah astafa Adam kisha baada hapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza kwa Mungu amemtegua inna Allah astafa Adam amemtegua Nabi Adam alayhi salam استفاه بأن جعله أول أب للبشرية. أممتهوا كوكم فانيا كوين ربابا وكوانزا بهدم موته. ثم اصطفى الله سيدنا نوحا عليه السلام ان الله اصطفى ادم ونوحا كيشا كم تبوا بعد ادم كم تبوا نبي نوح عليه السلام ان الله اصطفى ادم ومونغا كم تبوا نبي ادم كيشا ونوحا نبي نوح عليه السلام اصطفى نوحا بان جعله الاب الثاني للبشريه امم تبوا نبي نوح هو يندو بابا وبيلي وفيومبي ووتي ثم جاءت لحظه من لحظات الاصطفاء العظمى وهي لحظه اصطفاء سيدنا ابراهيم عليه السلام Asema amemchagua Nabii Nuh kwa sababu wa pili wa binadamu wote kisha ikaja katika kumchagua Nabii Ibrahim alayhi salam akamchagua Nabii Ibrahim katika mitume Mustafa naam يقول الله سبحانه ولقد اصطفيناه في الدنيا وانه في الاخره لمن الصالحين Asema Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumweleza Nabii Ibrahim kwa tumemtagua Nabii Ibrahim katika dunia na katika akhera yeye ni katika watu wema اصطفاه بأن جعل النبوة من بعده منحصرة في ذريته يقول الله سبحانه وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب أسمى مونغا بمتاقوا نبي إبراهيم عليه السلام
kwa kujalia utume baada ya Nabii Ibrahim kuja. Hakuna mtume aliyekuja isipokuwa amepita katika kizazi cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Mungu akisema wala qad istafaina waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata. Kwa Mungu asema tumejalia katika kizazi cha Ibrahim kuwa ndio mitume wote watoka pale, kama ni kupitia Ismail ama kupitia Nabii Ishaq alayhi salam. ثم جاءت لحظة من لحظات الاستفاء الكبرى وهي استفاء سيدتنا المباركة الطيبة الطاهرة سيدتنا مريم عليه السلام، وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. كيشا بعدها فإكاجة كتبولي وسيدتنا مريم استفاياك وتولي أكواك من قليزة من القرآن. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك، ملائكة وانبياء مريم kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala amekuteua wewe, amekuteua wewe. Thumma istafa Allah sayyidana Musa alayhi salam istafahu limahammati shukr. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-A'raf ya Musa inni istafaytuka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami. Kisha katawuliwa pia sayyidina Musa alayhi salam, Mungu amwambia ya Musa inni istafaytuka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami, kuwa Mungu amemteua Nabii Musa katika viumbe wote, yeye akajaliwa kuwa ni mwenye kupawa ujumbe na kisha akapawa khas zaidi kuwa yeye ni mwenye kuzungumza na Mungu subhanahu wa ta'ala. Thumma ja'at ahla wa abha wa asna wa a'zam wa akbar lahzat istifa ala tarikh al-bashariyya wa hiya lahzat istifa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kisha baada hapo ikaja kutauliwa kukubwa zaidi, uzuri zaidi, utamu zaidi, yani kwa namna yote tutaweza kusifu, unajua Kiswahili hakina mali vilma vingi, lakini almuhimu kwa namna yote ambapo kwamba utajua kusifu namna ya kuteuliwa, basi kuteuliwa bora zaidi, akaja kuteuliwa bora viumbe wote mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. جاء في صحيحي مسلم وابن حبان ان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال ان الله اصطفى من ولدي ابراهيم اسماعيل. Imekuja katika hadithi mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika Mungu subhanahu wa ta'ala ametagua katika watoto wa Nabii Ibrahim, amemtagua Ismail alaihi salam. Wastafa kinanatan li Ismail, kisha akamtagua kinana kutoka kwa kizazi cha Ismail alaihi salam. Wastafa Quraysh min kinana, kisha akachagua Quraysh kutoka kinana. Wastafa Bani Hashim min Quraysh, kisha akachagua Quraysh wote, akachagua Bani Hashim ndio bora zaidi katika watu wa Quraysh. Wastafani min Bani Hashim, kisha Mungu subhanahu wa ta'ala akanitagua mimi kuwa ni bora zaidi katika wao watu wa Banu Hashim. ثم يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نفسه فانا سيد ولد ادم ولا فقط. Kisha kaeleza mtume sallam kwa kueleza nafsi yake kuwa basi mimi ndio bwana wa watoto wa Adam wote, wala fakhri wala sisemi kwa kuwa, nasema kwa kujionyesha ama kwa fakhri. Fi sunan al-Tirmidhi fa'ana khiyar min khiyar min khiyar. Katika ilipokewa ile hadithi ilipokewa na Imam Tirmidhi, mtume asema mimi ni khiyar kutoka kwa khiyar kutoka khiyar, mimi ni bora niliotoka kwa wabora kwa walotoka kwa wabora zaidi. Idha sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama asrifna huwa istifa'u istifa'i wa khulasatu khulasa. Kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoeleza kuwa yeye ni kile kilochujwa kisha tena kikachujwa zaidi, akatoka yeye mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. كل هذه مراحل الصفات التي قرأناها قبل قليل كي تشعرك أيها المسلم أيها المؤمن أنك مصطفى من قبل الله لتكون في أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هاي تلو إليزا وانزيا ملائكة كتوليوا وبيت آدم نوح إبراهيم موسى مريم نابقى محمد كوليزا هاي نمينا ويت تأمل نتفكاري kuwa na wewe umekiwa umekuwa ni mmoja katika umati Muhammad, ujue basi na wewe pia umetaguliwa, kuwa Mungu amekutagua hakujalia kuwa katika watoto wa Adam ama Nuh ama Ibrahim, amekujalia wewe na wewe ukawa katika umati Muhammad. Kwa hivyo hii pia ni istifa, Mungu amekutegua katika wote wale, akakujalia kuwa katika umati Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibukum fa yaqul inna Allah istafa lakum ad-din فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أنت محبوب لأن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. مونغو سبحانه وتعالى أزمز نفسك تنبيا إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. مونغو سبحانه وتعالى أمي تتقوى سيسي وديني أما أمي تتقوى لي سيسي ديني كما هي كتك ديني زوتي زلو تنقوليا أكتقوى لي سيسي ديني لأمو قمبا يي أي بنت زيدي يكي بنزي شاكي أمتو محمد سيسي ويبوتنا باهاتي كوبوا kuwa sisi ni katika umati Muhammad na mtume wetu ni kipenzi wa Mungu subhanahu wa ta'ala tuwe Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wal kitab al-Quran alladhi taqra'u al-an bayna yadayk
وأيضا استباء الاستباء ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا كيشا قرآن تنوصم سيسي كتك فيتاب ومونغو سبحانه وتعالى كنا فيتاب وفينجي مونغو متمليزة لكن كل كتاب بورا زيدي مونغو كتوه كتفت سيسي أمة محمد مونغو كتوانبيا ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا يعني كتابه ambacho kwamba tumeelekea sisi ni kitabu kwa wale ambao wametaguliwa sisi tumetaguliwa tukapoa na kitabu pia ambao kwamba kimetaguliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu bora kwa kitabu wote fasa Allah yajma'na wa iyyakum ma'a sayyidina al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fasa Allah yajma' hadhihi al-wujuh ma'a sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tumwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteue sisi tukutane na mtume Muhammad aliyotauliwa na nyuso kama hizi tulioko hapa تويه وجه نمت محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله يمنحنا وياكم سر الاستفاء فنكون مصطفين في أعمالنا في أخلاقنا في أقوالنا في تحركاتنا في سكناتنا في أفكارنا في تصوراتنا فنضع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دائما وأبدا أمامنا فنقتدي به في كل شيء أسأل الله أن يمن علينا وعليكم بسر الاستفاء وأن يمن علينا وعليكم بشفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأن يمن علينا وعليكم بالاتصال بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأن يحفظ هذه الوجوه وأن يحفظ هذه البلدة الطيبة المباركة وأن يمن عليها دائما وأبدا بالخيرات والبركات والمسرات وكل علمائها ومشايخها وساداتها وأوليائها وصالحيها والعفو فكري umeelewa yote ya mwisho hayo lakini alhasil ni kuwa ametuombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kufahamu kuteuliwa huko kwa mtume sallam kwa sisi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tumweke mtume mbele yetu ili tupate kumfuata kama alivyoteuliwa sisi tuteue mazuri katika tunayofuata tuwe tunafuata mtume Muhammad awe ndio kioo chetu mbele yetu na kielezo chema kwa sisi tumweke mbele yale anayofuata yeye anayoyapenda yeye anayotaka yeye ndio tutakayofanya na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali dua alizotuombea na pia Musa ametuomba msamaha na sisi nasema ni wakarimu wenye kubali msamaha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh